ويتخذها هزوا اولئك لهم عذاب مهين <applause> ومن الناس من يشتر لهو الحديث ليضل عن سبيل الله ومن الناس من يشتري لَهُوَ والحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا. Lee! الله العظيم الله العظيم تعالى وبلغ الرسول النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين الحمد لله لو kwanza kabisa tunamshukuru Mungu subhanahu wataala kwa baraka zake na utukufu wake kuweza kutuchagua nasi tukawa ndio wale ambao wenye kupata faida kama vile ambavyo alivyokuwa akifanya mtume muhammad salllahu alaihi wasalama katika hadithi iliyokuwa sahihi anaeleza miongoni katika masahaba wa bwana mtume muhammad salallahu alaihi wasalama kipindi cha mwezi mtukufu wa ramadhani mtume alikuwa akifanya darsa na jibrili yani bwana mtume muhammadi sallallahu alaihi wasallam katika kipindi cha mwezi mtukufu wa ramadhani alikuwa anafanya durus alikuwa anafundishwa qurani na mwalimu wake jibrili na alhamdulillah nasi mwenyezimgu tabaraka wataala ametuteua hivi sasa tukiwa tumetulia kwa umakini sana tumeyasikiliza maneno ya allah subhanahu wataala na insha allah biidhnillah subhanahu wa taala tutajaribu kutohoatohoa yale ambayo allah tabaraka wataala ameeleza kupitia surat luqman katika aya ambayo msomaji wetu ameanza ni aya ya tatu lakini pia jana ilianza aya ya kwanza mpaka aya ya tatu walillahi lhamdu ndugu zangu ni Mwenyezi Mungu subhanahu wa Ta'ala anaeleza ndani ya Al-Qur'an Al-Karim katika surati Luqman anasema alladhina yuqimuna as-sala wa yu'tuna az-zaka wa hum bil akhirati hum yuqinun allah anaanzia hapo lakini mwanzo alipoanzia wa hayo maneno alisema hudan wa rahmatan lil muhsinin allah kwa ufundi wake na utukufu wake na ndipo jana shekhe wetu shekhe ayubu rasa yeye alikomea hapo sasa leo mwenyezi mungu subhanahu wataala anakuja kueleza sifa za hao ambao almuhsinin wanaotenda matendo mazuri ni yakina nani nani leo hii anajulikana kuwa huyu ni mtenda matendo mazuri allah ndio anakuja kuwaeleza wale ambao wenye kutenda matendo mazuri ikiwa ewe mfungaji wa mwezi mtukufu wa ramadhani inahitajika uwe makini sana kwa kuwasikiliza wale ambao wenye kutenda matendo mazuri hususan tupo katika mwezi mtukufu wa ramadhani ili nawe ujipime uzuri kwamba je mimi naingia katika fungu hili au mimi nipo katika mkumbo huu au sipo kwa sababu siku zote tunatakiwa tujipime sisi wenyewe ukishajipima basi unajikagua na ukishajikagua unajua kama kuna sehemu nimekosea basi utatafuta njia nzuri ya kwenda nayo ili uweze kufanikiwa na ndivyo alivyokuwa mtume muhammad sallallahu alayhi wasalama almuhsinin wenye kutenda matendo mazuri ni akina nani allah anasema alladhina yuqimuna lsala sifa ya kwanza ya wale ambao wenye kutenda matendo mazuri ni wale ambao yuqimuna sala wanasimamisha sala yoyote ule ambaye mwenye kutenda matendo mazuri jambo lake la kwanza katika sifa zake ni yuqimuna sala anasimamisha sala maana yake anadumisha sala anasali sala tano tena kwa wakati wake lakini pia anachunga utaratibu wa hizo swala zenyewe sio ana swali a maana yake swala ina utaratibu wake swala ina nguzo zake swala ina masharti yake ni lazima uyajue masharti ya swala lakini lazima ujue nguzo za swala na utazijuaje sehemu kama hizi za darsa ndio mtu anatakiwa akae ili aweze kujua hebu niwaulize ndugu zangu swali dogo tu miezi mingine yote tunapuru, tunapagawa huko na mambo yetu ya kidunia huu mwezi mmoja unatushindwa vipi kuweka nusu saa au lisaali moja kwa kufanya durusi kwa kukaa kupata ilmu ambayo itakusaidia katika maisha yako na ukilifanya hilo maana yake unakuwa umepata sunna ya nani ya mtume muhammad sala llahu alaihi wasalama kwa sababu mtume katika ramadhani alikuwa akifanya durus na jibriil alikuwa akifundishwa qurani maana yake na sisi kukaa hapa tunaipata sunna ya bwana mtume muhammad salallahu alaihi wasalama mungu atukubalie funga zetu ikiwa wanawachuoni walipokuwa wakieleza kuhusiana na sala swala ni kitu kikubwa katika vitu vilivyokuwa vikubwa sana na ndiyo maana katika miongoni mwa maswali yetu mfungaji anayefunga ramadhani mara nyingi hukutana na maswali haya alafu akawa aswali hukumu yake inakuwaje mtu anafunga ramadhani lakini aswali ikiwa Mungu subhanahu wataala katika surati luquman allah anakuja kutueleza kuhusiana na nani kuhusiana na wale ambao almuhsinin wenye kutenda matendo yaliyokuwa mazuri ikiwa kama tutatazama uzuri allah anasema huda wa rahmatan lilmuhsinin kwamba qorani ndiyo mwongozo lakini pia ndiyo rehma lakini rehma kwa kina nani almuhsinin wenye kutenda matendo yaliyokuwa mazuri تكرود كل كتكسورة البقرة الله سبحانه وتعالى نتوبيا كتكأنا بالي مياه ثم نتانو الله نتوبيا شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبيّنت من الهدى والفرقان شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس ننوه هدى للناس لمرودتنا يوماً أحب الله نسمه هدى neno hudan limerudi tena qorani maana yake ni mwongozo kama qorani maana yake ni mwongozo lakini mwongozo wenyewe lilmuhsinin kwa wale ambao wenye kutenda matendo yaliyokuwa mazuri yupi ambaye anatakiwa kutenda matendo mazuri alladhina yuqimuna sala yule ambaye mwenye kusimamisha sala yule ambaye mwenye kuswali wataalamu katika lugha ya kiarabu mara nyingi linapotumika neno alladhina huwa ni neno ambalo hutafutwa kwa maana hajulikani anayetajwa lakini Mungu hapo amemtaja yule ambaye anayekusudiwa tunamjua hapo ni nani ambayo allah ametoka kumsema nyuma ambaye ni almuhsinina ndo allah anakuja kubainisha alladhina au ambao muhsinina yuqimuna sala wanasimamisha sala ndio ana sifa hizo ukiwa mfungaji wa mwezi mtukufu wa ramadhani unafunga ramadhani na mwezi wa ramadhani ndio mwezi ambayo allah ametelemsha qurani na qurani ndio hudan linnas ndio muongozo kwa watu kama ni hudan huda wa rahmatan lil muhsinin ndiyo mwongozo na ndio rehma kwa watendao mema ukiwa unafunga alafu uswali maana yake wewe unajipunguzia vitu vikubwa katika vitu vikubwa sana yaani wewe unapunguza daraja katika daraja zilizokuwa kubwa sana kwa sababu allah anasema alladhina yuqimuna lsala allah anasema wale ambao wenye kutenda matendo mazuri sifa ya kwanza ya kwao ni kusimamisha sala na sala ndiyo mpango mzima bila ya sala hakuna chochote lakini sala yenyewe ina utaratibu wake sala ina ukamilifu wake sala ina mwenendo wake swala ina adabu zake na mwenye kuswali kwa dhati ya kuswali Mungu amechukua dhamana kwa yule mswaliji atamuwekea mipango yake yote itakuwa mizuri na allah atafungua milango yote ya kheri kwa sababu swala ndiyo ufunguzi wa kila jambo lote unaolihisi wewe linakwamishwa kwamisha lakini pia sala kwa maelezo ya bwana mtume muhammad alaihi salam swali la kwanza tutakaloulizwa ni kuhusiana na swala swala yako ipoje yaani swala yako wewe ipo katika sampuli gani leo unafunga ramadhani unajizuilia kula na kunywa lakini baada ya kujizuilia kula na kunywa inatakiwa uswali kule kuswali ndio unatengeneza mambo yaliyokuwa mazuri unajitengenezea ukaribu na allah subhanahu wataala kwa maneno mepesi ambayo hayana tija anayefunga ramadhani na ilhali akawa aswali sala tano maana yake anajipunguzia fadhila na anajipunguzia thawabu maana yake wako baadhi ya wanaochuoni katika kueleza kuhusiana na sala wamesema yule ambaye mwenye kuacha sala maana yake anakuwa kafir yani mwenye kuacha kusali maana yake anakuwa kafir na ndiyo maana wakapita katika mapito magumu sana wakaeleza ya kuwa ikiwa mtu anafunga alafu waswali swala tano maana yake funga yake anakuwa ya ameifunga funga yake hajaifungua ya maana yake swala iendane na funga na ndiyo maelezo ya bwana mtume muhammad alayhi wasalama wapi katika kila jambo kuna mambo yana msingi katika uislam kuna nguzo zina msingi sana katika zile nguzo tano nguzo ya kwanza ni kutamka shahada lakini kuna nguzo ya kuswali lakini kuna nguzo ya kufunga nguzo tatu hizi ndio nguzo ambazo muhimu sana katika vitu muhimu sana maana yake yule ambaye atakayezidondosha nguzo moja kati ya hizi maana yake kuna nafasi kubwa sana ameipunguza ikiwa mfungaji unafunga ramadhani lakini uswali swala yako maana yake ndio ufunguzi wa funga yako kama uswali na unafunga ramadhani maana yake funga yako unaitia dosari alladhina yuqimuna lsala wale ambao wenye kusimamisha sala hawa ndio wenye sifa ya kuwa ni watu wazuri na ndio wenye sifa ya kuwa hawa ndio wafungaji wa mwezi mtukufu wa ramadhani lakini wayutuna zakaa wanatekeleza utaratibu ambao allah amewawekea utaratibu wa kutoa zaka katika mfumo wa maisha yetu allah aliyotuwekea ametuwekea utaratibu wa kutoa zaka na zaka ina utaratibu maalumu kama vile ambavyo ulivyopangwa utaratibu katika mfumo wa sheria ya dini ya kiislamu ukijiona wewe hujafikia kiwango cha kutoa zaka usijilazimishe wewe tulia tu ukifikia kiwango cha kutoa zaka toa zaka kwa sababu kila jambo lina mpango wake maana yake unaambiwa ukihitajika utaitwa ukiona haujaitwa maana yake ujahitajika usije ukadandia treni kwa mbele usidandie treni kwa mbele mabwana ukidandia treni kwa mbele litakuwa athiri na utaonekana wewe ndio umeligonga baada ya limekugonga kumbe ndio ume, umeligonga ukitaka kutekeleza utaratibu wa kutoa zaka ni lazima ufikie katika kiwango cha sheria ukifika katika kiwango hicho basi we una haqi na niwaambie ndugu zangu katika maelezo haya tuna haki pia ya kutoa sadaka kwa sababu sadaka ni kitu kikubwa katika vitu vikubwa sana na kuna kheri kubwa sana katika kutoa sadaka hususan katika mwezi mtukufu wa ramadhani ijapokuwa neno hili ukilisema ni neno gumgumu sana ukiwaambia watu mambo ya kutoatoa mambo ya kutoa kawarira minfidha yani linakuwa jambo zito kwelikweli lakini kwenye mpango wetu kule tunatoa sana na hivi sasa kuna ramadhani au najua watu mmelipia vingamuzi ili mpate kuangalia lakini watu wakiambiwa sadaka msikitini ya umeme ah, subhanallah. lakini kingamuzi wote tumelipia cha azam ili tupate kuangalia ramadhai msikitini huku maji umeme huo watu mambo yanakuwa magumu subhanallah enyi ndugu zanguni zisikilizeni sifa ambazo allah subhanahu wataala anazileta kwa kila mfungaji ambaye anayefunga mwezi mtukufu wa ramadhani yote hayo ambayo unaoyatekeleza ya kutoa zaka unatoa kwa kutafuta radhi za mwenyezi mwenyezimngu subhanahu wataala hutoi kwa lengo la kujisifia kwa sababu inafikia wakati tupo katika kipindi cha ramadhani watu wengi wanafuturishana hivi sasa lakini ikafikia wakati kuna mtu anataka atambe awatambie wenzie kwamba mimi ha? yule bwana nimemfuturisha nimemfuturisha mimi He, nimemfuturisha barabara watu umemfuturisha vipi bwana bwana kaondoka ka pale anashindwa hata kuinuka bwana Ah nimempiga draft la maana shekhe kwani nuli anaweza kula samaki wa kuchoma anampata wapi ule mtu kuko wakubanika anampata wapi ndo kaja kumpata kwangu Yaani huyu kamfuturisha mwenzie anaweza kumtolea maneno hivi ndugu zangu huyu kweli kapata thawabu eh? yani e unajisifia una unajitambia tena wakati ilibidi utulie ilibidi unyamaze kwa kutafuta radhi za nani sa allah subhanahu wataala wale ambao wenye kutafuta radhi za Mungu subhanahu wataala huwa ni watulivu katika majambo yao sio watu wenye kuwa na maneno maneno kwa sababu maneno maneno hayana tija hayana faida na ndio allah anatueleza tena ndani ya al qurani lkarim lima taquluna ma la tafalun unatakiwa ufanye utakiwi useme wewe fanya ukifanya Mungu subhanahu wa taala atakutilia barka kwa sababu unafanya kwa kutafuta radhi za nani za allah subhanahu wataala lakini pia allah anaendelea kusema wa bil bilakhirati hum yuqinun msikilize allah anasema hao hao wenye sifa maana yake allah ametaja sifa mbili hapo hao akhera maana yake akhera ni mwisho na nini maana ya akhera kwa lugha nyepesi ya khera ndugu yangu kwa yoyote ambaye anayenitazama wakati huu ukisikia akhera maana yake ni kufa kwako yani akhera ni pale ambapo wewe umekata roho umekufa ndio tayari umekwenda akhira na ndio maana tunaambiwa kila wakati tuseme rabbana atina fi dunya hasana wafi lakhirati hasana mwenyezi Mungu atupe katika dunia maana yake mazuri lakini pia atupe katika akhera mazuri unajua ya akhera mazuri ni yapi akuna mazuri kama kutamka la ilaha illallah, Muhammadur Allah muhammadun rasulullah hilo ndo likawa neno lako la mwisho maana yake neno la mwisho wako ni nini ni kusema la ilaha illallah, Muhammadur Allah Muhammadur rasulullah na ndiyo mtume muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yoyote ambaye mwisho wake mtume kasema mwisho wake ukiwa la ilaha allah mtu huyo anaingia peponi hata kama hajaswali hata kama hajafunga lakini neno lake la mwisho likiwa la ilaha allah mtu huyo anaenda peponi maana yake kumbe akhera ya ndugu yangu ni pale ambapo utakapokata roho ndio mwisho wa mpango wako mipango yako yote imekwisha ile mifumo yako yote ya, ya kusema nitaishi kwenye nyumba ya kifahari imeisha nitaishi kwenye nitatembelea gali la kifahari lote umeliacha utaoa mke mzuri brother. huyo mke ukishakufa tayari tena eda yake ikimalizika atakuja, sheurasa, atakuja kuwa, kama atakuwa mke wangu mimi kama nimekufa sheurasa, atasema sndio utaratibu ulivo na ndio mambo yalivo Yaani sisi tutaondoka ndio maana tunatakiwa tuitafute akhera yetu tutafute mwisho wako unaupataje ndio maana allah subhanahu Ta'ala anasema Wahum bil bilakhirati hum yuqinun yani hao wanayaqini kabisa ya dhati kabisa kwamba akhira watakutana nayo katika utamu wa mazungumzo utamu mzuri sana wa kusema ambao allah subhanahu wataala anauweka katika utaratibu huu anauweka katika mfumo wa taakidi zimekuja dhamiri hapo nyingi nyingi sana lakini dhamiri hizo zimekuja kuwakidisha Mungu ana taakidi maneno wakati Mungu anapozungumza maneno anaonyesha msisitizo ndio maana wahum lakini hum kwa nini zimekuja mbili Mwenyezi mwenyezimgu anaonyesha ya kuwa watu hao kwa hakika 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 kwamba watu wao akhera maana yake wana yakini ya dhati kabisa wanaamini ya kuwa watakutana na Mungu subhanahu wataala lakini yale ambayo waliokuwa wanayatenda wanayakini nayo kuna bwana mmoja miongoni katika mabwana siku moja alionekana ana swali lakini kabla ya kuwa anaswali huyu bwana kumemalizwa kswali kama hivi swala ya dhuhuri yule bwana wenzie wana, wanafanya adhkari mbalimbali naye akafanya adhkari baada ya hapo kasogea pembeni ule mwamba watu tena wanamsifia ah mashallah ndugu yetu mtu, mtu wa ibada sana wallahi anaswali kwa wakati lakini pia sunna azimkosi yule bwana kweli akasogea pembeni akawa kumbe yule yule bwana bwana sikio lina anawasikiliza wale wanaosema akasema yupo kwenye sala akasema e bwana ina leo nimefunga yule bwana yupo kwenye sala ndugu zangu kafunga sala Akagew, na leo nimefunga yani maana yake mjue yani sala lakini pia na leo nimefanya nini nimefunga hivi huyu kweli swala yake inakubalika ndio haya tunayo yasema yuqimuna sala unaswali kwa uhakika wa kuijua sala au unaswali kwa maana ya kuswali la utakiwi kuswali kwa maana ya kuswali unatakiwa uswali kwa maana ya kujua nini unachokifanya katika sala wewe ndio utakuwa unaswali kweli, kweli? na ndiyo maana yake sasa utaingia hapa wa hum bil akhirah hum yuqinun yaani mtu huyo ana yaqini ya dhati kabisa kila unachokifanya utakifanya katika mfumo wa yaqini hautokifanya katika mfumo wa shaka kwa nini miongoni katika utaratibu wa wanaochuoni walioweka katika mfumo wa sheria ya dini ya kiislam kuna mambo matatu kuna shaka lakini pia kuna kunav lakini pia kuna yaqini shaka haikubaliki katika sheria watu wanatazama yakini ndio maana akasema hum yukinun maanake wakiwa yakini sheria ilitazama ya kuwa unacho kiswali una yakini nacho na mathalan nitatoa mfano upo katika swala unaswali limekutokea jambo ukahisi ebwana niko rakaa ya pili au rakaa ya tatu ukitia shaka bratha swala una ukitia shaka swala yako una ukiwa una dhana ebwana hivi nipo kwenye rakaa ya pili lakini naelekea katika rakaa ya tatu dhanna maana yake utaenda katika yakini lakini ukiwa unashaka kwamba bwana hii itakuwa rakaa ya tatu nawe mwenyewe ushajitilia shaka brother hapo sala una ndio maana wataalamu wa sheria wanatuambia tukae katika dhanna au tukae katika yakini ikiwa leo hii upo katika sala ukasema ebwana mimi hapa nipo rakaa ya tatu na ukatia kweli yakini yangu hii ni rakaa ya tatu kwa sababu hupo na yakini endelea na sala yako lakini ukitilia shaka maana yake swala yako hapo hapo imevunjika kwa sababu shaka haikubaliki katika mfumo wa sheria ya dini ya kiislam na ndio maana hum yuqinun watu wao wana yakini hawafanyi mambo kibubusa bubusa wanayafanya mambo wakiwa na yakini allah anaendelea kusema ulaika ala huda min rabihim ulaika humul lmuflihun msikilize allah anaendelea kusema ulaika hao la huda min rabbihim hao wapo katika muongozi wa mola wao subhanahu wataala hao wakina nani hao tulioasema nyuma hao hao wenye sifa ya kuswali swala tano lakini pia kutekeleza utaratibu wa kutoa zaka lakini pia wakiwa na yaqini katika hayo watu wao sasa wanafata nini mwongozo kutoka kwa allah subhanahu wataala ulaika la huda min rabbihim lakini enyi ndugu zangu ikiwa mwongozo ikiwa neno huda limerudiwa tena hapo katika sura yetu maanake allah analirudia tena kwa mara ya pili amelileta mara ya kwanza lakini pia akalirudia kwa mara ya pili nini maana yake nini makusudio yake katika mfumo wa kuwaelekeza watu namna ya kuijua dini kuna muongozo kwa maana ya muongozo ambao unapatikaniwa kutoka kwa taufiqi ya allah subhanahu wa taala kuna hidayatu irshad na hidayatu taufiqi kuna hidaya kwa maana mwongozo wa kuwaelekeza watu kama mimi hapa hivi sasa nawaongoza nyye ndugu zangu lakini hidayatu taufii allah sasa atilie taufiqi katika maneno haya kila mmoja yachukua yakafanyie kazi maana yake hiyo ni taufiqi kutoka kwa nani kwa allah subhanahu wataala na ndiyo maana ukimtazama mtu wetu alipoanza ambaye ni allah ukitazama allah subhanahu wataala akieleza hapa tilka ayatu lkitabi hakim huda wa rahmatan lil muhsinin kwamba allah subhanahu wataala kazi ya alquran alkarim ni huda ni, ni muongozo kama ni mwongozo maana yake hapa ya qurani maana yake ni katika mfumo wa irshad hidayatu irshad maana yake neno huda ya kwanza hiyo ni hidayatu irshad kwa maana ya qur'ani inaongoza qurani inakuletea muongozo alafu sasa utakapokuja ya pili ulaika ala hudan min rabbihim hiyo sasa ni taufiki kutoka kwa nani kwa allah subhanahu wataala kwa nini allah yeye ndo anamwongoza amtakae ukijiona hivi sasa we umekaa hapa ndani hapa allah amepitisha taufiki yake sio wewe isipokuwa allah ndo amepitisha nini taufiki yake na kama allah amepitisha taufiki yake maana yake inatakiwa kila ulipokaa hapo maana yake upo katika kikazi cha itikafu ndugu zanguni hili niseme unapoingia katika darasa kama hizi basi tia nia ya kwamba upo katika itikafu unapata thawabu maradufu yani unapata thawabu juu ya thawabu allah subhanahu wataala akimkumbusha mtume muhammad sallallahu alayhi alaihi wasallama kuhusiana na wale ambao aliyokuwa akiwapenda sana miongoni mwake ni ammi yake lakini mtume mwisho wa siku aliambiwa innaka lan tahdi man ahbabta walakina allah yahdi man yasha kwamba we muhammad unataka huyo aongoke lakini hapana ushafikisha sana mwongozo ushamwelekeza sana lakini hawezi kuongoka kwa nini wa innaka latahdi ila siratika lmustaqim allah anamwambia tena katika sura nyingine hakika yako wewe unaongoza watu katika njia iliyokuwa nzuri njia iliyonyooka maana yake muhammadi wewe fanya kazi yako hata wewe mume nyumbani fanya kazi yako bratha yafanye yalebayo allah anataka uyafanye na nyumbani usijitie bondia e, usijifanye karimu mandonga wee huyo mandonga kila siku anatandikwa sasa nyumbani ukijitia we Karim Mandonga brother utatandikwa wale watu akili zao wanazijua wa wenyewe ukijitia mi we, supa ndani usupa una we hakuna jabari yote si, hata mimi. hakuna mwamba hpa umwamba aupo sisote samiina watana unasikiliza naunatwii ukiambiwa moja moja ukiambiwa mbili mbili ukiambiwa tatu tatu So unataka kusema bwana humu ndani we bwana utafeli. Bwana hawa watu hawa hawafai. Si ndivyo ilivyo ndugu zangu? Hawa viumbe hawa? Eh, tuishi nao kwa umakini. Ukiishi nao kwa miguvu guvu utoweza. Utapigwa wewe kama mandonga. Kipigwa moja jebu akipiga yeye hatari. Kwa sababu mtu anaweza siku akasema anatoka na dira nje. Wewe unaweza. Na bukta utoke nje wewe unaweza ndugu zangu. Lakini anaweza na, na tu kama akijatokea kitu na kesho anapita mpango mzima anatamba tu lakini wewe sasa unaona noma ndio viumbe hawa tuliokuwa nao Kwa maana yake tunatakiwa tu, tuwaelekeze katika mfumo ule kwa mzuri lakini usilete ule ule ukakasi ukakasi na ndio maana mtume muhammad sallasalm anatuambia bin binisai khayra wanawake tunatakiwa tuwalinganie katika mambo ya kheri mambo mazuri kwa sababu mambo mabaya hawa ndio yao ina kunna adhimu inna kaida, kaida shaitan kana dhaifan vitimbi vya sheitani brother dhaifu yani mwanamke akisema alianzisha ali timbwili shetani anakaa pembeni nafaamasiara shetani mwenye anasema hapa Aa, sisogei hapa hapa huyu kiumbe ni hatari sasa lazima tuelewe hali zilivyo tukielewa hali zilivyo tutaishi kwa usalama na amani na ndio maana allah subhanahu wataala anatuambia ulaika la huda min rabbihim lakini wa ulaika humul lmuflihun hao ndio ambao watakaokuwa wamefaulu yaani watakuwa wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana na maisha ndugu yangu ili tufanikiwe kila mmoja anatakiwa acheze katika nafasi yake cheza katika position yako kama wewe unajiona beki cheza katika mfumo wa ubeki

amaelekezo ni moja mbili tatu. We ujui kikombe kinakaa wapi lakini yeye anajua We tena unataka kwenda kukurupuka kikombe unachukua We vipi nyumba sio yako hii We tulia tukuwekea utaratibu ukiwekewa utaratibu ufate vigezo na masharti kuzingatia ukiwa mwanaume ndugu yangu kama mwanaume alivyokuwa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama mtume nyumbani kwake ilifikia wakati wake zake wakieleza Mtume alikuwa ni mwenye kucheka na familia yake. Mtume alikuwa ni mwenye kufurahi na familia yake. Mtume alikuwa anabadilika katika wakati wa sala. Tumeeleza hapa. Alladhina yuqimuna sala. Mtume ikifika sala tu wakati wa sala mtume anabadilika. Acheki tena. Hapo noma noma tu. Yaani hapo mtume kachache change. Na wewe nyumbani ikifika wakati wa sala change. Sio tena imefika wakati wa sala unaanza. Mama naniwe. Unajua wakati wa sala eh? mi naenda kuswali afu ndani. amswali we bwana kesi unayo wewe kullukum rain wa kullukum masulun an raiyati sote ni wachunga na sote tutaulizwa kuhusiana na kile ambacho nini tulichokichunga kwa kuwauliza habari kwamba kumeswaliwa umu ndani kwa sababu sifa ya wale ambao wenye kutenda matendo mazuri ni kusimamisha swala usiwe ukawa unaswali wewe nyumbani kwako wakuswaliwi na ndiyo maana surati lukumani itaeleza kuhusiana na usia wa watoto huko mbele tutakuja kuona dunia leo imechafuka iko katika hali mbaya ni lazima ifikie wakati tuelezane kuhusiana na dunia hii inaendaje na watoto wetu tunafanya nini tunaenda nao katika mfumo gani ndugu zanguni katika barnamiji ya lugha ya kiarabu na barnamiji ya qurani ilivyo maneno hayo yameishia hapo wa ulaika humul muflihun tukianza wa minannasi allah anakuja na kitu kingine kwa sababu qorani ina kawaida ya kupinduka kwa nini anakuja wa minannas amewaeleza waumini alafu anakuja wa minannas min maana yake tunaweza kuifanya min tabidh maana yake kuna baadhi ya watu sio watu wote na annasi maana yake anaingia mwislamu anaingia asiyekuwa mwislamu kwa nini watu wao wa minan nasi man yashtari lahu alhadith liyudhila n sabilillah bighairi ilmi lakini wayattakhidhaha huzwa maneno matamu sana yana uzuri wa kuyaeleza lakini utamu wake ndugu zangu wa maneno hayo hiyo ni jumla nyingine kama ni jumla nyingine hatutakiwi kuharibu hichi ambacho tulichokiweka kwa sababu hiki kina msingi mkubwa sana allah anapowaeleza watu waa <tune>